baru berusaha dengan sebuah sebuah dari kawan. Menurutnya, Mas Wali, yang tiba di Cisau Kumi, model coba dulu. Kala kwanza kujitolea ni bora zaidi kuliko kwenda maka kuhiji. Ubora katika mambo haya mawili unategemeana na mtu. Ubora katika mambo haya mawili kujitolea na kwenda maka inategemeana na mtu. Kama mtu hajatengenezeka, na nikisema kutengenezeka, nyinyi wengi hapa ni watu ambao mnafanya hii kazi. Kutengenezeka na kusudia nini? Yani ni mtu ambaye mashaallah, yani amefikia hatua ya kujitambua kwa yeye ni nani, yuko hapa kwa ajili gani, amali zake anazifanya huku akiwa anataraji ujira kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mtu wa aina hii ambaye amejitambua masha Allah na uwezo wa kuweza kuifanya ibada ya hija anao, yeye kuifanya ibada ya hija katika hali kama hii bora. Na kama zinakuja safari kwa mtu ambaye hajitambui, hajielewi, hizo swala zake peke yake ni matatizo, majanga matupu. Huyu hata kama unampeleka hija atakwenda, lakini yale makusudio, malengo ya safari yenyewe hatoyapata. Hija sio pikiniki. Kuna watu wanakwenda hija na wengine wanakwenda haja. Watu wanakwenda kwa ajili ya biashara zao, wanakwenda kwa ajili ya kuangalia angalia tu namna ulivyo. Sasa tunasema kwa mtu wa safari hii, huyu kumfanyia jitihada kwanza, akajitambua akajielewa, huyu hata kama akienda hija bado hija yake itakuwa ina thamani, ina ubora, na hata akirudi hija yake ile athari ya hija itaonekana katika maisha. Kwa hiyo ubora unategemea na mtu mwenyewe, namna alivyo, yukoje, yuko na hali gani. Sasa tukisema kwamba kujitolea ni bora kuliko kwenda hija moja kwa moja, hii sio sawa. Lazima papatikanike ufafanuzi, ubora huu unakujaje, unakuwaje. Hivi mfano mtu mlevi, hela anazo, sawa, wewe unakwenda unafanya jitihada aweze kwenda hija, hata kama atenda hija. Yaani kwa nini mambo mnajua hii kazi? Yaani mimi naongea na watu hapa ambao wanajua. Sasa nimesikia wenye mambo yao wenye hawapo. Sasa naongea na nyinyi ambao mnaelewa. Yaani mtu alizaini hii kumfanyia jitihada atenge muda kidogo, atenge mali kidogo, na kumfanyia jitihada aende Maka kuhiji, lipi bora? Lipi bora? Bora tegemae kwanza, alafu akisha tegemaa kifuatacho sasa ndio ile yasaluna, wanakuuliza. Unafikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale jamaa waliokuwa wakinywa pombe na yeye anaswalisha, sawa, katika hali kama ile angeanza kuwaambia, bora mnajua kuna ibada ya hija, mnaelewa kuna jihadi huko, utakwenda huko ima nasru wa ima shahada. Hapa kwa ndugu zetu hapo, yasemekana alisilimu mzungu, siku ya pili mzungu yule akagoma kuendelea na kuwa Muislamu. Wanamwambia umeshasilimu, huu mwezi wa Ramadhani kesho anatakiwa ufunge. Alafu ambe na huko chini tunakukata, mnanikata na huko niamke na njaa na kidonda. Okay, ni kidoma kufanya hayo yote, tunakuchinja, unakuwa murtadi, unachinjwa.
Yule jamaa akasema bana, kama ni hivyo Uislamu mkuu, mimi siwezi, sitaki. Basi aishe. Kwa hiyo jambo la ubora katika hili uko wazi, isipokuwa hii ni hoja ambayo watu wanaitumia ambao hawaelewi, na mtu ambaye haelewi hili jambo hata umwambie kwa namna gani. Mtu aliyetoka siku tatu za kudangia dangia kwenda kufanya tarjuma hawezi akaelewa, kumwambia mtu wa aina hii kwake bora tumpeleke kwanza kundini, alafu baadaye tumfanye michakato ya kwenda hija. Hawezi akakuelewa hata ndani aslan. Hilo limeeleweka? Twende kwenye lingine au kubakia kwako?